akina calligraph na kuna venye wana vigidha wana vigidha Bota City. Wewe unaweza waambia aje by the way? Bora. Lakini Joe Pingo, waambie Real. Huo bazu sare mbwembwe, unakaa kama ruku. Wacha kubanja ni karuku. Umevura na luku ni mbwak ni unapiga kachogi. Waganis. Waganis. Sare mbwembwe. Waganis. Ulisema Waganis nini? Hiyo in ingri. Utanao, si unajinao. Nakaa unajinao monchoka ukuje ubanje hapa. Kwa nini nini? Ni kwa ni shock day. Allah. Yeah, so ni kama mnawatumia mbaya hiyo maneno. Wajilete na mfuate na mfuate. Kana jinao amonchoke si atumbui. Anafikiria tunambuya. Sisi ndo hawa sisi. Si anakukubuya. Sisi hapana mapikinyo wa roko. Pikinyo wa roko. Si ni wajamu na utachore.